What's poppin', what's poppin'? It's your boy V, Vanny Boy, Vanny Skagari Souza. We taking over another day, another reaction. You know what? Call me Vanny Skaka. Got a video reaction, all the way from 257. You know what? Burundi, Burundi kama Burundi, Bujumbura moja, unyavu wengi, buja kama buja, jamani tuwa Mupati. I'll see Mupati Octavo kama Octavo Fari. Feature me Kirikou Akili all the way for Batuba music. You know what? Nyimbo inaitwa ZAYA. ZAYA manake nini? I don't know. Drop a comment below na niambie mzee. Nini maana ZAYA? Na Mupati Octavo ndo mara kwanza mshikaji kumuona. Ndo mara kwanza kufanya reaction. Kirikou Akili unyamwe mwingi sana. Namkubali sana Kirikou unyamwe mwingi. I'm so excited na kwa ameua vibaya sana mundani. Nyimbo inaitwa ZAYA kama ZAYA. Watu wameomba nifanye reaction kama wiki tatu. But final, Vanny Boy, Vanny Saka, I'm here. It's Vanny Saka Souza. Usisahau subscribe hapo chini kwenye bread butter. Turn on notification kwa makengele. Unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. You know who? Mupati kama Mupati, Kiriku kama Kiriku, ZAYA kama ZAYA. Unyamwe mwingi sana. Nifollow kwa Instagram as Vanny Saka. Afu ni DM niambie Vanny Saka Souza, what's popping? Nini maana Mupati? Weka comment yako chini. Unakomentisha sana. It's all about reaction, man. Another day, another reaction. 257, Burundi moja, Buja moja. Unyamwe mwingi, Bujumbura, what's popping? Right, go. Baba ba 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 to boy music, man. Mama told me, mama told me, kundumbukunda my boy, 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 Pati Octavo, na Akili. Mwana kwanza Kirikou kama Kirikou anachunga ngombe. By the way, I'm so excited kumsikia atachana vipi mundani unyamwe mwingi. Where go? ZAYA. ZAYA we. Aish. You we mambaro nambara. Oro. Ajani fuza guindura. Sikia sauti kwa mshikaji wangu. Sikia sauti wewe. Unyamwe mwingi. By the way, Zendi, I don't know, takuwa ni Kirundi chanaongea, man. Drop a comment below, niambie ZAYA ni nini. ZAYA ni jina la mtu, au ZAYA ina maana yake yoyote. I don't know, drop a comment below. Ila unyamwezi mwingi sana, mshikaji naona sauti metulia flani, afa na unyamwezi flani, kala glasi flani, unyamwezi tu. Abambo na bose batinu kurinda beriwe. Na utakuifuza kuambara. Kitu cha kwanza kwa hicho kipatia huyu demu mwenye mkali yani. Demu mwenye ZAYA vile vile. Demu kisu nakubali. Miaka mia mzee bonga demu. Na utakuifuza kubegwa nganje. Ariko kubona chibazo chingutu. Isoko na uguzemo ubuyarafunze. Man, direct alert mbaya sana. Na John alert anafanya video za Bantu boy. Na data kwa iko kwa Big Fizzo pale. Jamaa iko fresh sana. Video zake nzuri ni rangi yake ni cinematic fulani ambapo kila siku nasema kwamba jamaa mkali kwenye video. Rangi, yani rangi haichoshi nzuri sana. You know, yani iko poa sana. The bonga director mshikaji. By the way, sunaongea na mtoto kama kapinda fulani. Apo wana waaah Mba ZAYA. Tuma numba ndi fire boy. Mba ZAYA. Leka comment yako na mbe ZAYA nini kitu gani mse. Mba ZAYA. Let's go. Tuma numba ndi fire boy. Aya. ZAYA. No other girl like you. Wait, Kirikou, unyamwezi mwingi ze. No other, no other boy like me. Yeah. No other, no. Sasa nakubali, mara kwanza jamani uko umemkalia mbali mtoto. Vuta karibu mtoto, afu mama. Hapo ndo nakubalika sasa. No other girl like you. Hey. No other, no other boy like me. Sinzo kubero mugabo wikigaba. Nakuzigeru buricho wamba. Nakuzigeru burara. ZAYA ukabitekereze. Nade mkari sana, mzuri sana. Mwa ZAYA. Iyu ngozeo ZAYA. Akili. Ibyanje byose birahaguru. Sanda kalau ya Amina. Ha ha ha. Wana ito Kirikou Akili kama Akili.
all the way from Band to Buy Music, man. Unyambo zinungu sana. Mi Kirikou na mkubali sana. Toka nyimbo ya kwanza nafanya reaction na mkubali sana Kirikou kwa sababu wajaye kuni disappoint kabisa kabisa. Yusa mkali. Once again, mkali, man. Mkali! Ete ndia nakwambia ni yeye. You know what? Let's go. Anakwambia sanda kalawe, amina. Ibyanje byose birahaguru. Sanda kalau ya Amina. Umenifanya nisahau wakina Amina. Watoto wakishua wakina Georgina. Nishafuta tu moyoni yamebaki majina. Ushanitoa galoko. Unaumiza kichwa mwendo wa kimodo. Akopia unaumiza kichwa mwendo wa kimodo, modo flani hivi. Mia mwezi mwingi kama sio yeye mwendo wake, you know what? Achana nao wakinita dogo dogo. Sunajua na kuchora na kuweka logo. Zaya, wananita sharp shooter pasi moja waya. Baby leo moto mbaya. Mambo mbaya. Nikutoe. Wewe. Wananita nini? Wananita sharp shooter. Chora na kuweka logo. Zaya, wananita sharp shooter pasi moja waya. Baby leo moto mbaya. Mambo mbaya. Nikutoe. Rwanda nikutambulishe kwa mugani. I like it, man. Nakopia wananita sharp shooter, moja, moto, suwaya, suni, I bad, man. Wananita sharp shooter, pasi, moja, waya. Woo! Baby leo, moto, fire. Mambo, mbaya. Nikutoe, wanda, nikutambulishe kwa mukani, desire. Aya. Mba zaya. Oh. Wale, nimefanya reaction leo. Ina nyimbo nimeenjoy, man. Nimeenjoy sana nyimbo, kali sana. By the way, Kirikou amenifurahisha sana. Mshikaji naye anavyoimba mzee, Mupati, mwezi mwingi mzee. You know what? Zaya, hilo ndo kilio changu. Nini maana Zaya mzee? Utakuwa umetisha kuniandikia chini hapo. Ile ile wananiita sharp shooter moja, wire. Si moto, fire. Fire boy. Mba Zaya. Let's go. Mba Zaya. Aha. Utuma numba ndi fire boy. We. Zaya. Nakupo. No other girl like you, man. Hey. No other girl like you. Hey. No other boy like me. I like it. If he's Zaya. Other girl like you. Mm-hmm. Hey. No, Ebwana kuna nini ya watu hawa? Asija kaanza kuwapiga wenzie fimbo hapo. Hakuna kinywaji gani mwa? Hakuna mnazi hapo. Inspector Seba. Hey. You know what? Let's go. Director John Allard. Anasekando wakawa ni John Allard we. Basi mnyamwezi. Kama ndo uyu mzee mnyamwezi mwingi. Mkari sana, man. Ebwane, jamani yetuwa Mupati kama Octavo flani. Feature mingi Kirikou Akili all the way from Bantibai. All the way from 257. Burundi moja, Buja moja mzee. Bijubula once again. You know what? It's Viva the boy. Van second souza. Nyimbo kwa tuwa Zaya kama Zaya. Nini mana Zaya? Weka comment yako chito kometisha kabisa. Viva the boy. Subscribe up chini kwenye red button. Mwezi mwingi sana. Wananiita sharp shooter suit moja. Why I like that? Nifato kana Instagram wa Vanis Kaka. Afu ni DM niambia Viva the boy. Vanis Kaka ni souza. What a pop, you know what I'm saying? It's Vanis Kaka. It's all about reaction. Another day. Another reaction. Alikuwa nituwa Mupati Octavi. Featuring Kirikou Akili flani. Kirikou ameua sana. Mshikaji naye ameua eti. No other girl like you. Ah man, I'm a teacher sana. No other boy like me. Man, I'm out.